za nyama na si mtu mwingine Ruto mwenyewe ndiye anatoa amri atia watu watolewe. Wewe unatoa watu ambao wamekaa mahali mahali kwa muda hiyo yote wanaenda wapi? Kama watu mpaka watolewe mpaka kwenda wapewe mahali ya kukaa manyumba jengo kule sawa sawa ndio watolewe. Lakini binadamu huwezi kutoa kama mnyama pale ambaye anaishi na watoto wake. Sababu maji ya kampuni hii ni unyama, tunalaani vikali kabisa na tunasema atochukuliwe hao watu wajengewe na nyumba yao sawa sawa na serikali. Tunaongea mambo ya credit housing, warudishwe wajengewe na nyumba yao wakae sawa sawa wakati hii ya shida ambayo yuko hapo wakati huo. Maana lengo la mwisho ni mambo ya manake, kuna maneno sitaki kuongea sana manake Kalonzo wana kikao wanaendelea na nikisema mwingi lazima Raila anaharibu mambo kwa hivyo lakini kuna kitu ambayo jamaa wanafanya ambayo inakera hao jamaa wana sasa wameingia kuharibu yale viungo vya serikali. Tuko hapa serikali ambayo tuko naye hapa ina ujenzi ya utatu. Kuna serikali kuu, alafu kuna bunge, alafu kuna mahakama. Sasa bunge, serikali bunge mtakana itengeneza sheria, serikali inatumia hizo sheria kutawala nchi, alafu mahakama inahakikisha kwamba serikali kuu inatekeleza sheria, haivunji hizo sheria. Sasa yale ambayo inafanyika hapa ni serikali kuu inataka sasa kuteka nyara hizi viungo viwili, yaani bunge na mahakama, kinaitwa state capture of the legislature. Inaendelea katika taifa letu siku wakati huu. Bunge sasa imehasiwa, bunge imekuwa halisi, bunge tayari makende imefinywa, hawezi kufanya chochote. Bunge ambayo tumenayo sasa hawezi kuzaa wala chochote. Sasa amri inatoka kule Ikulu. Hebu nikizotoka Ikulu ati hii petition namna hii inaleta tu hapa kwa bunge kupiga stamp, inapita bila kupingwa. Hata wabunge wapewe nafasi ya kujadili mswada ambaye inakuja huko. Wanasema ati muda ni kidogo, ati hii sasa kila mbunge apewe dakika tano tano. Naongea dakika tano tano, dakika tano tano ndio kusema nini? Shida eh, araka araka anasema baadaye ati yule ni the move of the call upon to reply. Alafu wanapiga ai ai, hiyo ndio kazi yao tu. Na mara kwa mara wanapewa, nasikia wengine wamepewa ati anaenda safari, wengine ameenda Amerika, wengine ameenda huko Ulaya, wengine ameenda Australia. Hiyo ni rushwa wanapewa. Mikutano yao inafanya Mombasa, makamati wanaishi Mombasa na Naivasha. Lakini hakuna kitu kinafanya juu ya kupitisha sheria ya kusema ati serikali inaweza kuuza mali ya umma bila kupeleka kwa bunge. Kazi ya bunge kila mara ni kulinda haki ya wananchi. Hii mali yote ni mali ya wananchi. Makampuni mengi hiyo, hii kampuni kama hii ya kutengeneza stima, hii kuuza stima ile ya freji ya pipeline kutoka Mombasa mpaka Nairobi, hizi mambo hii viwanda vya sukari na kadhalika, hizo kampuni zote wanataka kuuza. Wanauza bila mtu yote kwenda kukagua iliuziwa namna gani. Wao wenyewe ndio wameweka makampuni nje huko kununua kuchukua hizo makampuni, na bunge hawezi kuuliza. Na bunge wenyewe ndio wameenda wakapitisha hiyo sheria. Hiyo sheria sasa bunge wamejiondoa, sasa wanakula mshahara kwa sababu gani? Bunge sasa imekuwa hamisi, haina chochote.
na mahakama vile vile zivyo hivyo. Mahakama inapitisha uamuzi ambayo inauma wananchi, kama hawa wakazi wa Mavoko ambao walikuwa wanatolewa jana, hawa wanabomolewa, ile uamuzi itolewa na mahakama kule Machakos bila kuangalia hawa watu wataenda wapi. Chochote ambayo serikali kuu inataka wanaenda mahakamani wanapata. Hata wewe ukienda kupinga, wanaambia wewe unaharibu wakati yako, uweze kupigana na serikali, tutakushinda kule mahakamani. Kwa hiyo sana mahakama vile vile ije hii hiyo makande imeenda. Imeenda. Tutaenda wapi sasa? Tutaenda wapi sasa? Mwishetiariko wananchi, sawa sawa, tutarudi kwa wananchi. Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Asanteni sana. Sasa kwa zamani sisi tunakimbia, tunaenda mpaka Kisumu. Niko hapa na watu wawili, nataka wasalimu nyinyi haraka, alafu tupate sisi ruhusa tuende, sawa? Tuko hapa na mheshimiwa Upio wa Ndai, intellectual, and then Eugene. Okay, yeah. Baba na mheshimiwa Kalonzo, host wetu senator.